Jua Kenya kwanza, Kenya ni kiongozi katika teknolojia eneo hili la Afrika. Na hivyo basi ukiona jinsi ambavyo tulivyotumia teknolojia kwa njia mingi. Kwa njia ya sekta ya banking, ile ya benki, telecommunication, kupiga simu kila mahali ama kutumia pesa, M-Pesa. Tumetumia teknolojia vizuri sana kwa sehemu mingi ya uchumi yetu. Na hivyo basi hata ukiona jinsi ambavyo serikali inafanya shughuli zake, pia teknolojia imetumika kabisa. Sasa kutumia teknolojia jinsi ambavyo komisheni ya IBC imeitumia ni kizuri, manake inasaidia, inaharakisha utaratibu wao kuhakikisha ya kwamba inafuatana na sheria za katiba. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili pia inaleta imani katika hiyo utaratibu, manake wajua katika nchi hili watu waaminiani. Ukiona ya kwamba Robi ameshika kitu, utaanza kusema lazima huyu kuna kitu pale amefanya ambayo si haitakuwa mzuri kwangu. Hivyo basi ni teknolojia ndio itasaidia. Shida ni kwamba hizi teknolojia pia lazima kukue na mkono ya binadamu. Sasa mkono ya binadamu ambaye anaguza hiyo teknolojia pia kama sio mtu ambaye ako na ile kitu tunaita ethics, basi hapo inakuwa na shida pia. Lakini teknolojia tunalazima tuimize, ni kitu muhimu jinsi ambavyo Rais Jakaya Kikwete alisema, ni kitu kizuri. Pia inaonyesha ya kwamba nchi inaendelea na ni kitu kizuri.